Mogila, falam jomba. Na kwa nasema hivi, ukibana hiki kinani changu, takupa franga. Nini? Mjomba, nasema nini? Pesa. Yani pesa. Nakosa ta pesa kuuza maharagi. Nakwambia sasa hivi, ukitegua hiki kitego changu sasa. Ndo sasa, unafuka, unazibewa. Nakupatia kimoja. Tenu kikiweza. Nakupatia franga nyingi sana. Na hizo franga utakuna zifanyisha nini. Ndakona ziuza tu nakula kula kwa sababu nakosa chicken hata ya kukula. Sawa sasa mjomba. Nambie sasa, ah, yani mimi kuna mashaka na franga, yani franga. Niko naota. Bukila huko naota, ni kweli. Nambia sasa. Katika akili na chakula unachagua nini? Sasa mimi ningekupatia kati ya hivi viwili. Ni acha kwanza niwaze. Ni chakula. Chakula sasa, chakula sasa. Chakula, kwa jua kina unachagulia nini chakula? Kwa sababu chakula, ndote ni kinakupa. Kinakupa nini tena? Nasau, mjomba, nisaidie basi, uzinipe. Nisaidie basi, mjomba, nasau. Chakula, naweza nikachagua chakula. Kwa sababu nakuwa nakula, nakula, nashiba, nalala, nakula, nashiba. Kwa sababu kienda tu hapa. Unasikia tu akili tu utakuwa na akili lakini hautakula. Unasikia hivi tafuka vinaendeka hivi. Mjomba hivyo hivyo sawa kama nimebana hiki kitego chako. Ni sawa tu. Mimi najua tu kama nda kitego. Mjomba. Bokila uri kitoropi. Mie nilikuwa na mwalimu alikuwa ananifundisha kule kwetu. Ndiyo saka nifundisha nguwase. Nakakwana nifundisha fundisha. Paka siku nikajua kuchekesha watu kwa sababu. Ndiyo hivyo hivyo tu. Sawa, franga zako hizi hapa. Tasikupa, siku ya tatu. Sawa. Bye. Bye bye mjomba. Lakini hizo franga zinipe usindanganye mjomba. Ajua kwa mjomba wangu. Zinipe tu sidangani. Nashukuru.